Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City. Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, tutaelekea nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo DRC kukutana na walinda amani kutoka Tanzania, ikiwa ni kuelekea siku ya walinda amani duniani kesho Jumamosi ya tarehe 29 mwezi huu wa Mei. Na leo katika neno la wiki tutakwenda visiwani Zanzibar, Tanzania, kuchambuliwa maana ya neno mkafa. Ambatana nami kupata ufafanuzi. Karibu. Ni Ijumaa ya tarehe 28 mwezi Mei mwaka 2021. Mimi ni Arnold Kanyana na kukaribisha katika habari za UN kupitia kwenye channel yetu ya YouTube Habari za UN, halikadhalika televisheni wa shirika, na vile vile kwenye Twitter unatupata kwa jina la Habari za UN. Ukipenda kiganjani, pakua app yetu UN News kutoka Apple Store na Google Play. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo Ijumaa, ambapo leo katika mada kwa kina tutaelekea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC kumulika walinda amani vijana kutoka Tanzania, ikiwa ni kuelekea siku ya walinda amani duniani hapo kesho. Lakini kwanza ni habari kwa ufupi zikisomwa na Flora Nducha. Habari kwa ufupi. Leo ni siku ya kimataifa ya hedhi salama, ujumbe ukiwa hatua na uwekezaji katika hedhi salama, wakati huu ambapo swala la hedhi linachukuliwa na jamii kuwa ni ugonjwa au mkosi, na hivyo kuwakosesha watoto wa kike haki ya kupata huduma ya kujisafi wakati wa mzunguko wa hedhi kila mwezi. Shirika la Umoja Mataifa la idadi ya watu duniani UNFPA linasema kwa mamilioni ya watoto wa kike, wasichana na wanawake duniani, mzunguko wa hedhi ambao ni jambo la kawaida umegeuzwa kuwa chanzo cha ndoa za umri mdogo pale tu mtoto wa kike anapobalehe, au ukatili wa kingono, unyanyapaa, mtoto kukosa shule, na hata kuwa chanzo cha aibu pale anapochafua nguo yake akiwa shuleni. Maelfu ya wakazi wa mji wa Goma ulioko jimbo la Kivu Kaskazini nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC hawana makazi hivi sasa, na wako kwenye harakati za kuhama hata kule walikokimbilia karibu na mji huo, baada ya mamlaka kuagiza wahame kwa hofu kwamba volkano katika mlima Nyiragongo inaweza kulipuka tena. Ofisi ya Umoja Mataifa ya uratibu wa misaada ya kibinadamu OCHA imesema amri ya kuhama imetolewa usiku wa tarehe 26 ya mwezi huu wa Mei na gavana wa jimbo hilo la Kivu Kaskazini, ambaye ametaka wakazi katika wilaya 10 wahame kama njia ya kujihami iwapo volkano hiyo italipuka. Na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR leo limezindua kampeni ya kusaka kuwezesha wakimbizi vijana wenye vipaji kuweza kuendelea na elimu ya juu. Taarifa ya UNHCR iliyotolewa leo mjini Geneva, Uswisi, inasema kampeni hiyo imepatiwa jina la Lenga Juu, ambapo wakimbizi hao vijana watalipiwa gharama za kujiunga na vyuo vikuu na taasisi za stadi za kiufundi. Mwisho wa habari kwa ufupi. Shukrani sana Flora Nducha kwa kutuletea habari kwa ufupi. Punde ni kujifunza Kiswahili katika neno la wiki, ambapo Dr. Mwanahija Alijuma kutoka Bakiza anafafanua maana ya neno mkafa. Usibanduke. Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Muda wa kufahamu kilichojiri duniani. Muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika, makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Agenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York. Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia kwenye channel yetu ya YouTube inayofahamika kwa jina la Habari za UN, na pia katika televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa na makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kanyanda. Tunasonga mbele na sasa ni habari kwa kina. Na kama nilivyokujulisha hapo awali, kesho ni siku ya walinda amani duniani. Maudhui yakiwa kuelekea amani ya kudumu, matumizi ya nguvu ya vijana kwa ajili ya amani na usalama. Vijana ndio msingi wa amani, na hivyo tunakwenda Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC kumulika vijana wa Kitanzania wanaohudumu katika kikosi cha 8, yani TANZBATT-08, kwenye brigedi ya kujibu mashambulizi FIB ya ujumbe wa Umoja Mataifa nchini humo, MONUSCO. Kituo chao cha Beni, jimboni Kivu Kaskazini. Mwenyeji wetu huko ni Captain Tumaini Bigambo,
Afisa habari wa TANZBATT-08 akitujulisha vijana hao wenye umri wa kati ya miaka 23 na 24 wanafanya nini na wamejifunza nini katika ulinzi wa amani. Mjini Beni, jimboni Kivu Kaskazini katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, walinda amani wa kikosi cha 8 cha Tanzania TANZBATT-08 katika brigedi ya kujibu mashambulizi FIB chini ya ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani MONUSCO wakiwa kwenye majukumu yao ya ulinzi wa amani. Majukumu yao ni kuanzia kufanya doria, kutoa tiba, kutoa elimu ya ujasiriamali kama njia mojawapo ya kuimarisha amani kwa mujibu wa azimio la Umoja wa Mataifa namba 2098 la mwaka 2013. Miongoni mwao ni Private Stephen Odhiambo. Jukumu letu kubwa ambalo ni la msingi sana ni ulinzi wa raia. Ulinzi wa raia kama mlinzi wa amani tunaufanya vipi? Yaani kushiriki katika doria mbalimbali za mara kwa mara ambazo zinakuwa ni doria za kila siku, doria za kila wiki, doria tofauti tofauti za miguu ambao tunakuwa tunashirikiana na jeshi la serikali la Kongo. Lugha yetu ya Kiswahili imekuwa ni lugha ambayo inatusaidia katika kufanya majukumu yetu kila siku na kupata taarifa za adui sehemu tofauti tofauti. Mafanikio yetu katika ulinzi wa amani hadi sasa tumeona mafanikio mengi, lakini mafanikio machache ambayo naweza kuyasema atoka nimefika hapa nchini Kongo. Fanikio letu kubwa la kwanza ni njia ya kutoka Beni kuelekea Kamango ambayo utapita Mbao utaelekea Simulike kisha nafika Kamango. Hii njia imefanikiwa kufunguka. Zamani ilikuwa ni njia ambayo haipitiki kirahisi. Ilikuwa ni njia ambayo ilikuwa imeshaota hadi majani. Lakini kwa sasa hivi njia hii inatumika. Raia wanaendelea kufanya majukumu yao ya msingi ya kila siku. Fanikio lingine kubwa tukiangalia mji wa Mutwanga watu wameshaanza kurejea katika makazi yao. Na tukiangalia ni Desemba tu ilikuwa ni sehemu ambayo pakaliki kabisa. Lakini sasa hivi raia wamerudi katika makazi yao, wameanza kulima, wameanza kuishi katika sehemu zao za kila siku. Kwa majina anaitwa Private Frederick Urasa Po. Nipo hapa kuzungumzia baadhi ya taratibu na kanuni ambazo zimewekwa na Umoja Mataifa kwa watu wote ambao wanafanya kazi chini ya Umoja Mataifa, ikiwemo wanajeshi, polisi na raia. Moja kwa moja UN imekuwa ikikataza, ni marufuku kujihusisha na vitendo vya kingono au unyanyasaji wa kijinsia. Aidha kwa na hasa imetoa msisitizo kwa watoto na kina mama. Hii kwa nini UN imefanya hivyo? Imefanya hivyo ili kuepusha baadhi ya migogoro. Unaweza kuwa na migogoro kati ya vikosi vya UN na raia ambao waliopo katika eneo husika. Kingine ambacho tunapaswa kufanya sisi kama walinda amani pindi tunapokuwa katika nchi fulani, tunapaswa kuheshimu sheria na taratibu, mila na desturi za nchi husika. Sisi ni Watanzania, tumetoka Tanzania, tuna taratibu zetu, tuna sheria zetu, tuna mila zetu na desturi. Lakini hiyo haiwi ni kigezo cha sisi kushindwa kufanya kazi nchini DRC, kwani tunachopaswa kufanya ni kuheshimu sheria zao, kuheshimu tamaduni zao na mila zao. Hiyo ni kati ya taratibu ambazo hiyo nimekuwa ikisisitiza. Kitu ambacho nakipenda katika kazi yangu kama mlinda amani, napenda vile tunakutana majeshi mbalimbali kutoka duniani katika sehemu mbalimbali. Lakini kinachotuleta hapa ni kupigania amani ya Kongo. Japokuwa tumetoka katika mafunzo tofauti, katika culture tofauti, katika sheria tofauti, lakini pindi tunapokutana pamoja hapa Kongo, lengo letu ni moja, kupambania amani ya Kongo. Ukiacha majukumu ya ulinzi na doria, yapo majukumu mengine yanayohusisha huduma za afya, mahusiano na jamii inayoyazunguka na hata ya kiutawala ndani ya kikosi. Private Monica Nyagawa ni muuguzi katika hospitali ya TANZBATT-08 yenye makao yake makuu mjini Beni. Napenda katika kazi yangu au katika fani yangu, kwanza kabisa ni kuhakikisha natoa huduma ya matibabu kwa walinda amani wenzangu, wakiwemo wa Tanzania wenzangu, mataifa jirani na pia kwa raia. Natoa huduma pia kwa raia kwa sababu katika majukumu yetu asilimia kubwa tunazungukwa na raia. Huwa nafarijika pale ninapotoa huduma kwa raia, aidha kapata majeruhi au anasumbuliwa na magonjwa ya kawaida. Huwa nachukulia kwamba changamoto yake katika ugonjwa fulani nachukulia kama mimi ndio mgonjwa. Na huwa nachukua kitendo cha haraka sana kumpa matibabu kwa sababu tunapozungumzia amani, amani ni pana. Amani sio tu katika maisha ya kawaida, amani pia katika afya bora.
Jina langu ni Joyce Akantweve. Kitu ninachokipenda katika kazi yangu ni namna ufanyaji wa kazi za UN unavyofanyika, hasa katika swala la utunzaji wa nyaraka na kumbukumbu mbalimbali. Pia na majukumu mengine ambayo napangiwa kutoka kwa viongozi wangu. Kitu ambacho nimejifunza tangu nimejiunga na ulinzi wa amani ni pamoja na utunzaji wa nyaraka. Ni muhimu sana katika kazi yangu kwa sababu kipindi linapojitokeza jambo linahitaji ufafanuzi, kwa sababu nyaraka zinakuwa zimetungwa katika mpangilio mzuri, basi naweza nikapatiwa ufumbuzi. Kwa upande wake, Koplo Lucas Matiku, yeye anahusika na uandishi wa habari. Kwa ujumla, tumekuwa tukiuelezea umma wa wananchi wa Kongo jitihada ambazo MONUSCO inazichukua kushirikiana na jeshi la FARDC kuhakikisha amani inarejea hapa nchini DRC. Vile vile nilichojifunza katika misheni hii ni kwamba vyombo vya habari vikitumika vibaya vinaweza vikaleta madhara makubwa na kusababisha maafa makubwa katika jamii. Lakini vyombo vikitumika vizuri vinaweza vikaleta umoja na maendeleo na mshikamano kwa jamii inayotuzunguka. Umoja wa Mataifa unapigia chapuo uwepo wa wanawake walinda amani kwenye operesheni zake, na hapa Private Justina Malengwa anafafanua mchango wao katika jukumu hilo kwenye maeneo yao ya uwajibikaji. Mimi kama mwanamke, jukumu langu kubwa ni kukutana na wamama, wanawake wenzangu, kuwasikiliza matatizo yao na shida zao. Pale inapowezekana tunawasaidia kuzitatua, na pia wale wanawake wanapata faraja kubwa sana kutoka kwetu sisi wanawake kama walinda amani pale tunapowatembelea na kushauriana nao, kubadilishana nao mawazo. Tuo tunawafundisha baadhi ya stadi za kazi ambapo zinawasaidia kujiingizia kipato kama kusuka, tunawafundisha ushonaji. Nikiripoti kutoka mjini Beni, jimboni Kivu Kaskazini, nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mimi ni Captain Tumaini Bigambo, TANZBATT-08. Shukrani sana Captain Tumaini Bigambo na walinda amani wote wa Tanzania na mataifa mengine mlioko nchini DR Congo, na tunawatakia kila laheri. Na sasa ni wasaa wa kujifunza Kiswahili. Leo katibu mtendaji wa Baraza la Kiswahili la Zanzibar Bakiza, Dr. Mwanahija Alijuma, anafafanua maana ya neno mkafaa. Mkafaa inavyoandikwa mkafa, bahashishi wanayopewa wafanyakazi zaidi ya malipo yao ya kawaida. Lakini tujiulize, hiyo bahashishi ni nini? Bahashishi ni nyongeza ya malipo au zawadi wanayopewa wafanyakazi au watu wote wale kutokana na mambo mema ambayo wamewafanya. Inawezekana ukasema askari amepewa bahashishi kwa kumkamata mhalifu, pengine jambazi au mwizi. Lakini pia kuna neno linalolingana na hilo ni marupurupu. Marupurupu ni malipo anayopewa mtu ama mfanyakazi zaidi ya mshahara wake wa kawaida. Asante sana Dr. Mwanahija Ali Juma kwa elimu hiyo ya uhakika. Nami sina budi kuagana nawe hadi wiki ijayo, lakini unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali, na pia kujaza dodoso la maoni kuhusu vipindi vyetu. Na pia tafadhali subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu, inafahamika kwa jina la Habari za UN, na pia katika ukurasa wetu wa Twitter Habari za UN. Kwa niaba wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kanyanda, na kutakia mwisho mwema wa wiki na kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.